Bwana, kama unavyoweza kuona hapa, geographer official director Nyoni. Yes, yes. Hapa nilipo panaitwaje? Panaitwa Rock Beach. Mmezoea kuona ile icon. Sometimes ipo kwenye hela, kuna muda mwingine tunaona kwenye video. Sasa inao si tuone wataifungia. Maana video ya Diamond ilifungiwa. Ile video. Kwa hiyo hapa ndio Rock Beach. Mimi mwenyewe nilikuwa naonaga tu sometimes nikikaa kwenye baadhi ya video tunaona, lakini leo tumeweza kuona fresh kabisa. Hili ni ziwa Victoria, ndio ili hapa hili. Kwa hiyo karibuni sana Mwanza wanangu, tupo hapa tunaweza kuona vitu kibao. Unaona bwana, uonyeshe Maroc yale kwanza. Maroc hapa inaitwa Bismarck Rock. Bismarck Rock, eh? Yeah. Kwa hiyo ndo hii hapa. Mjerumani ndo alitoa hili jina, au sio? Sawa sawa, basi na imani kabisa ndugu zangu wa Mwanza wakiona hivi wanakumbuka mbali sana, ambao wanaishi Dar na mazingira mengine tofauti, wakishaona kitu kama hichi basi watakuwa wanapata kumbukumbu nzuri sana. Kile ni kivuko. Wale wanaelekea wapi? Wanaelekea Sengerema. Kwani? Kuna siku mimi nilikuwa tulipita kuna hii njia inaenda ile mpaka kuna daraja la Kigongo, sio huko? Ndio huko. Ndio. Kuna ile ya Kigongo kama hii hapa. Okay. Naenda kufikia sehemu. Aha. Basi naenda Kigongoni amoe kufikia sehemu. Ya, ni kweli. Kwa basi mimi nilikuwa nikafikiri sasa, mbona kama mimi tulipita ile siku sikuona mimi hizi mambo, afu hii sehemu nilikuwa natamani sana siku moja niipite au nije nione. Nishikie kamera mwanangu, niguse hata maji kidogo. Maji ya baridi. Oa vipi? Kama kawaida. Mwanangu unaweza ukasogea hata kwa hapa tu. Fresh. Au tuyanawe kidogo. Maji ya ziwa. Hii inaitwa ziwa Victoria. Hayana chumvi. Naona. Nimejaribu hapa kuyanywa. Nimeona hayana chumvi hata kidogo. Basi mimi nafikiri hadi hapa tushapata kumbukumbu nzuri kabisa. Ina kama dakika ngapi? Dakika tatu, eh? Yeah, fresh. Nini? Nondo kwenye jiwe pale juu. Hapa juu? Nondo fulani. Yeah, naona . Hizo nondo bwana, kuna mamba moja hapo mwana Malundi. Ndio. Mwana Malundi bwana aliweka hizo nondo kwa kutumia mkono wake. Sasa ngoja, nakuja hapo kwanza. Subiri. Tuli hapo nieleze, nataka unieleze vizuri. Nataka unipe historia nzuri. Njoo kwa hapa ndugu yangu. Jina lako wenyewe sikujui, unaitwa nani? Steve, eh? Yeah. Unaitwa bwana Steve.
Bwana Steve. Yep, yep. Okay, umeniambia kuhusiana na nondo pale juu. Hey. Yes, naweza kuziona kwa mbali, kwa macho yangu ya kawaida naweza nikaona. Yeah. Yes. Sasa ulikuwa unasema kwamba hizo nondo? Ndio. Yeah. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Mwana Malundi. Ndio. Yeah. Kwa jamaa bana anasemekana alikuwa ni mchawi hatari. Ndio. Yeah. Kwa hiyo sasa kwa zile nondo ameziweka kwa mikono yake, anachukua nondo anabamiza kwa mkono wake, yani hajatumia nondo wala nini. Ah. Live kabisa. Eh bwana, hii inapata kama mwaka gani? Hiyo ni kitambo sana, hiyo kitambo sana. Kitambo sana. Okay, tunasikia sana historia yake, lakini pia nilikuwa nahitaji sana kujua ujamali kwa sana sana ukiachana na historia yake ya uchawi. Mm. Sifa yake kubwa sana ni uchawi. Ila mengine aliyokuwa anafanya ni kama nini labda? Sasa sana ndio hayo, kuna sehemu kienda, kuna hii sehemu inaitwa jiwe kubwa. Ndio. Kachonga bao kwa mikono. Bao la kucheza. Yeah, bao la kucheza. Kwenye jiwe. Ni mbali sana na hapa. Ni mbali kidogo. Okay. Yeah. Aise, kuna vitu vingi sana vya kujifunza na ambavyo vinavutia kwa Mwanza. Na hivyo. Natamani kuvipata vyote, lakini ndo muda hautoshi. Sawa sawa. Ya, muda ni mdogo sana, muda mchache. Kabisa. Aise, nashukuru sana ndugu yangu. Poa poa. Pamoja sana. Karoti. Wale wanaenda Sengerema. Yao wanaingia Sengerema. Ya, wapo wao. Kama tunapoona. Hii ni Neli Bote au Pantone? Ile Pantone au Fake? Pantone au Fake. Ya. Mm. Okay. Basi, kwa leo naona inatosha. Tunashukuru kwa Aya, ndugu yangu, kama hivyo tunaondoka sasa. Tushapata picha na record nzuri sana ya jiji letu la Mwanza. Nice. Bye bye. Natamani kuendelea kubaki, lakini muda umenitupa mkono.